It's unfortunate that the police from the Lagdera side, under supervision of one OSPD, were actually providing protection to arsonists, people who were coming to burn a generator, walichoma shule, walivuruga hospitali, mabucharies, maduka za wananchi ya Isiolo. Ningehimiza Matiangi vile alikuja kutisha watu wa Isiolo, maviongozi wa Isiolo hapa. Inatakiwa awajibike katika kazi yake by ensuring that the officers from Lagdera will not behave as if they are from another country. If security has been devolved unknown to us, kama Matiangi ana mamlaka ya kuweza kudevolve security function, wacha akuja tuambie, ili nae officers kutoka pande ya Isiolo wawe wakiwa watahakikisha wana protect of wananchi wa Isiolo waziangamizwe na wenzao kutoka ile sehemu. Manake kuna OSPD, kuna inspector pande na in ranks. An OSPD is more senior than an inspector, so he can't act. The SCC on our side, there's a DCC from Lagdera side, so they are intimidated. Tunahimiza Matiangi akuja afanye kazi yake.